Asanteni kwa heshima tunaweza kuketi kibali. Anasindikiza ni sasa mkuu wa jeshi hizi ya Kenya. Samanjano wanafuatiwa sasa na Sungura, ndege aina ya MI-171, ndege inayotumika hasa kuweza kuwasafirisha pamoja, ndege ambazo zina uwezo wa kuruka kwa kasi sana. Bariki nchi yetu ya Kenya. Ni ndege inayotumika kuwasafirisha wanajeshi wetu na hali kadhalika kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Singuo, utaomba mtu, mtoto singuo, utaomba mtu baba.